kesi ya malipo yao haikulipwa vizuri, yaani wakati wanalipwa pension yao ilikuwa calculated na 3 payslips, na inatakiwa mtu alipwe na the final payslip. Sasa hii kesi imeendelea muda mrefu sana, hata wengine tulikuwa bado hajastaafu. Kesi imeenda mpaka ikaenda kwa Supreme Court wakapeleka kwa tribunal walifanya ruling. Wakasema watu walipwe na 1 payslip na trust deed ya 2002. So imekuwa ni mchezo ya paka na panya. Hawataki kuona ile ruling, kuheshimu, hawataki kuheshimu mahakama vile ilifanya ruling. Sasa imefikia mahali kuna wenzetu wengine walienda kwa wakili Bwana Tindika. Ni watu out of the retirees almost 4,704 walienda kwa Tindika, na hakuenda kwa idhini ya scheme, walienda kibinafsi. Kwenda kibinafsi, huyo wakili anataka kutokana na hiyo kesi, anataka wale watu wote pesa zao yeye achukue hiyo lump sum ndio awalipe, na hiyo lump sum anataka kukata 20% kwa kila mtu. In total alikuwa anataka 95 million. So tukiangalia kisheria kesi kama ile, huyu angecharge kitu kama 2.5%, sio 20%. Haya, hiyo imeendelea mpaka huyo wakili ameenda kotini akaweka kitu inaitwa court injunction. Naam. Amefunga accounts za scheme. Sasa bila wazee umeona hapa, wazee wote hawajapata monthly pension yao. Sasa tatizo nimesikia hapa wakati mmeenda zenu Nairobi kwa kesi yenu Nairobi, mlipoenda Nairobi na jaji akamwambia kwa nini hamkufanya Mombasa, mahakama ya Mombasa? Hapana, sio hiyo. Hebu chairman kanute kabla. Sisi Nairobi tulienda kwa hii kesi ambayo baadaye mahakama imetupa sisi ndio tumeshinda. Naam. Wakasema tulipwe ndani ya siku 60. Naam. Kutoka tarehe 29 Januari mwaka huu mpaka tarehe 29 Machi tuwe tumelipwa. Sababu hatukulipwa, wale wenzetu walioenda kotini, wakili wao ameweka order inaitwa garnish order ya kuzuia pesa ya hii scheme hata ndururu wasiweze kutumia. Na ndio maana sahihi mshahara huwa tunapata tarehe 1, hatujapata mpaka leo sababu imefungwa kotini. Sasa sisi tunasema hivi, sio watu wote ambao wanahusikana na hii pesa ambayo imefanya scheme ifungwe. Wale wakuwa nalipwa ni watu waliostafu wakati wa 2002 mpaka 2024. Wale wa nyuma ambao pia bado wako na ni pensioners kama sisi, na wake za wastafu waliokufa ambao walikuwa nyuma, hawahusikani na hii pesa ambayo imefanya hii kitu imefungwa. Sasa tunauliza kwa nini watu wote wanaumia sababu wa watu wachache? Sasa hao ambao kuna wahusika hapa, nafikiri mmekuja hapa kwa wahusika hapa. Ndio. Hao wahusika hamumewapata? Wahusika wameingia gizani. Sasa kama wao ndio watetezi wenu na wao hawakimbia nyinyi, pana ukweli kweli hapa? Hapana ukweli, na ndio maana tuko hapa. Sasa kumaanisha hii kesi yenu wao wanaielewa na kitu gani ambacho chaendelea kabisa. Sasa sisi nyinyi, mimi nyinyi kama wazee wangu, kwa sababu KPA si shirika ambalo ni la kimaskini, na nyinyi mmetoka pale pia, nyinyi mna mahitaji yenu na mna watoto kama hivi mimi ambao mwaangalia. Sasa sisi tunawaomba wahusika, kama hii kesi inawashinda, kwa nini wasiwafanyie nyinyi wepesi kuliko kuiweka kwa mahakama, wawalipe nyinyi wazee, mwende na nyinyi mkapumzike mule matunda ya nini ya KPA. Lakini leo kama mnakuja hapa alafu wao wanawakimbia nyinyi,
Sijawahi kuona mimi mfanyikazi tajiri anamkimbia mfanyikazi. Kwa hivyo mimi naomba KPA, kama watu wanatusikia na hiki kilio kitafika, basi wazee wapate haki yao, jasho lao bila matatizo yote, kuliko kwenda mahakamani kwenda kurudi. Na wazee hii pesa wanayodai kwamba wakili anasema pesa, wanataka pesa nyingi, na wao wanasema pesa hiyo ni nyingi. Kwa nini huyu wakili hana imani na wazee? Hiyo ndio maswali. Kwa hiyo ombi langu mimi, wahusika ambao wako hapa katika hii skimu yenu, kwanza wameonyesha udhaifu mkubwa, kwa sababu nyinyi kama wazee na walikuwa wako na information kama nyinyi mtakuja, alafu wao wanakimbia. Sasa leo siku ya tatu tukija tuwapate. Sasa shida ni nini? Kwa sababu pia wao watakana waelezee nyinyi yale matatizo ambayo yako kule, wangekuwa wanaeleza nyinyi muelewa. Lakini sasa nyinyi mkija hamuwapati, kumaanisha wao wanajua kinachoendelea ama ni nini? Mwaka mshahara wa mwisho wa mwezi pia wametufungia. Kitu ya naweza kusema kuhusu na wale wahusika, wale trustees tumechagua. Naam. Wale ndio decision makers. Naam. Wa hapa. Policy matters ndio wana implement. Na sasa wakati mambo ya kotini au wakili kwenda kotini, walikuwa na time ya kusuluhisha hizi jambo. Naam. Lakini walingoja mpaka dakika mwisho ndio wanaanza kufanya kitu inaitwa firefighting. Na hiyo firefighting haisaidii, kwa sababu wazee wengine wako hapa hawana SHA na wanachukua dawa kila mwisho mwezi kwa maduka ya dawa. Wengine hata jana watu Kisumu walienda kuchukua mshahara wakakosa mshahara yao, ili walipenda hapo wakapelekwa na wananchi public, wakapelekwa hospitali. Na vile tunaongea namna hii, hata kuna mzee mmoja hapa, huyu mzee diabetic, ana sukari, ana pressure, unaweza kumhurumia kuja pesa hapa. Zimeisha, anataka pesa zimeisha, na hatupati ile mwelekeo kutoka kwa wale wanahusika na malipo. Kwa hivyo wazee wameamua wakae hapa mpaka wale wanahusika waje. Sio kupenda kwetu, lakini sasa circumstances ama ile kitu imefanya, ni condition ile imefanya tukuje hapa. Kuna wengine hapa, hata kuna mmoja hapa anataka kununua dawa. So sisi kama retirees, si kupenda kwetu, lakini situation imetufanya mpaka tuje hapa to address. Na wale wa kuhusika hawajaonekana, administrators hawaonekani, wametuachia wafanyakazi. Kesi wanasema tarehe 11. Haya, hayo.